Huku baa la njaa likiendelea kuathiri maeneo ya kaskazini mashariki, serikali imeanzisha mikakati ya kuokoa mifugo. Mojawapo ya juhudi hizo ni kutoa msaada wa lishe ya mifugo. Mamlaka ya kudhibiti ukame nchini ikisambaza magunia 12,000 ya chakula cha mifugo kinachotolewa kwa wafugaji kaunti ya Garissa. Mbali na chakula, mifugo pia watapewa chanjo. Naibu Gavana Abdi Dagane ametoa wito kwa wafadhili kuendelea kusaidia wafugaji kaunti hiyo, akisema hali hii huenda ikawa mbaya zaidi iwapo mvua ya vuli haitanyesha katika wiki mbili zijazo. Kulingana na takwimu kutoka kwa mamlaka hiyo, kaunti ndogo za Nagdera, Dadab, Balabala na Hijara zimeathirika zaidi na ukame. Hii ni baadhi yopo ya mipango ile serikali imeweka pamoja na wadau wadau wale wengine kuweza kusaidia jamii kukabiliana na makali ya ukame. Lishe hii pia imebuniwa ama imetengenezwa kupitia utafiti ya kwamba hii gunia tunaona hapa inaweza lisha ng'ombe moja kwa mwezi moja, ambayo ni kilo mbili inapewa kila siku. We are giving priority to water and animals because that is the source of livelihood for the community around. So each and every part of Garissa will be covered and we'll ensure that we work with all the stakeholders in this drought situation. Sisi tunataka accountability. Sisi tunataka accountability. Ile mtu ambaye anapewa pesa, jina yake iandikwe kipande yake, tujue Ali au Hasani ndio amepata pesa kiasi fulani. Hata hii chakula ya wanyama, lazima watu waandikwe, majina yao yaandikwe ili tufanye auditing.